huko. Wavuvi kutoka kaunti za Mombasa, Lamu, Kilifi na Kwale walifika katika mahakama ya mazingira ya Mombasa Januari 29 mwaka huu. Waliambiwa haitaharibu. Wakatishwa hapa kidogo na serikali ya na askari na ile regional commissioner wa zamani akawatisha na wakatishika, lakini wakaambiwa watalipwa. Hawajalipwa. Walitaka mamlaka ya bandari kusitisha awamu ya pili ya uchimbaji bandari ya Mombasa ambao wanadai kuwa unaathiri shughuli zao za uvuvi. Sisi leo tumekuja kuomba ya kwamba mvuvi wakati anapoambiwa poti inapanuliwa naye apewe mahali ambapo atakuwa anaweza kustahimili na kujenga maisha yake na kulea watoto wake. Huku hayo ya kijiri, waziri wa migodi, uchumi, samawati na uvuvi Salim Mvurya amesema kuwa Kenya inashuhudia uvuvi haramu katika bahari Hindi unaotekelezwa na wavuvi kutoka nje ya Kenya. On our side we don't have many industrial fishers who have delved into deep sea fishing. Then we find people use that opportunity to do a lot of illegal and unreported fisheries activities. Serikali imesema kuwa italazimika kutumia jeshi kukabiliana na uthia huo. As a ministry we have engaged our colleagues in defense and interior so that we can be able to strengthen our surveillance and our presence in the EEZ so that we can be able to contain that particular challenge. Dan Kaburu, K24, Samoja.